Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe yeye ameweza kukanusha taarifa ambayo inasambaa sana mitandaoni kuhusiana wao kuweza kumsamehe mchezaji wa klabu ya Simba Yusuf Kagoma, ambaye shtaka lake lipo kwenye kamati ya hadhi ya wachezaji TFF, ambapo mchezaji huyu anashtakiwa kwa kusaini timu mbili ikiwemo timu ya Yanga pamoja na timu ya Simba Sports Club. Hii inakuja tu baada ya jana kutolewa kwa taarifa na uongozi wa mchezaji mwenyewe kuwa klabu ya Yanga wameweza kumsamehe Yusuf Kagoma na aendelee kuitumikia klabu yake mpya ambayo hapa ni timu ya Simba Sports Club. Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ally Kamwe amesema taarifa zinazoenea kwenye mitandao ya kijamii kuwa klabu ya Yanga imemsamehe mchezaji Yusuf Kagoma ni za uongo, na kuwa shauri kati ya klabu na mchezaji huyo lipo katika kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Sasa taarifa ambayo iliweza kupostiwa na usimamizi ama timu inayomsimamia mchezaji huyu Yusuf Kagoma siku ya jana inasema ya kwamba management ya mchezaji Yusuf Ally Kagoma pamoja na uongozi wa klabu ya Yanga tumefikia makubaliano ya kumaliza mgogoro wa mkataba wa usajili wa mchezaji Yusuf Ally Kagoma ambao ulikuwa ukishughulikiwa na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu TFF. Tunapenda kutumia nafasi hii kushukuru uongozi wa klabu ya Yanga chini ya rais wake Engineer Hezi Saidi kwa kukubali kumsamehe mchezaji kwa maslahi mapana ya kulinda kipaji chake. Kufuatia makubaliano hayo, sasa mchezaji yuko huru kuitumikia klabu yake ya sasa na tunamtakia kila laheri katika safari yake mpya ya soka. Hiyo ndiyo taarifa ambayo imeweza kutolewa kwa niaba ya mchezaji kupitia management yake, ambayo taarifa hii afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe yeye ameweza kukanusha siku hii ya leo. Ally Kamwe amesema ya kwamba hii taarifa ni ya uongo na hatujui aliyetengeneza alikuwa ana dhamira gani. Hakuna taarifa kutoka kwenye klabu ya Yanga kwamba tumemsamehe mchezaji yeyote wala makubaliano yoyote. Ni kweli lipo shauri kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji la klabu ya Yanga likimhusu mchezaji Yusuf Kagoma, na taarifa ni kwamba kamati imekutana na kufanya maamuzi ya kumsimamisha mchezaji asiendelee kutumika kwenye mechi za timu yake anayoitumikia hivi sasa hivi, ambayo hapa ni timu ya Simba Sports Club. Kamati yenyewe inashangaa kuona mchezaji bado anatumika huku ana shauri lake chini ya kamati hiyo. Nafikiri wadau na wachambuzi wa mpira wa miguu watakuwa na nafasi nzuri ya kutuelezea na kutuchambulia jambo hili. Hayo ni maneno ambayo ameyasema msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe akipinga vikali taarifa ambayo imeweza kutolewa na management inayomsimamia mchezaji huyo Yusuf Ally Kagoma, ambayo iliweza kutolewa siku ya jana, ya kwamba klabu ya Yanga imekubaliana na management ya mchezaji huyo kwamba mchezaji huyo Yusuf Kagoma aweze kuendelea na klabu yake mpya ya sasa hivi ambayo hapa ni klabu ya Simba, ambayo ndiyo mchezaji huyo aliweza kusaini baada ya kuweza kutoka kwenye klabu ya Yanga, kama taarifa za awali zinavyosema ya kwamba mchezaji huyo Yusuf Kagoma alianza kusaini kwenye klabu ya Yanga kabla ya kwenda kusaini tena kwenye klabu ya Simba Sports Club. Sasa njoo tuambie mtazamo wako kuhusiana na sakata hili la mchezaji huyo Yusuf Kagoma linavyozidi kupamba moto kila leo, na kuhusiana na yeye kufungiwa kucheza soka na taarifa ambayo iliweza kutoka ya kwamba timu ya Yanga wameweza kuongea na management ya mchezaji huyo kwamba swala wamekwisha limaliza. Lakini msemaji ama afisa habari wa mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe yeye akija leo na kuweza kukanusha taarifa hiyo ambayo imeweza kutolewa na management ya mchezaji huyu Yusuf Kagoma. Dondosha comment yako chini ya video hii hapo kwenye comment section na sisi tutapita nayo. Hili usipite na taarifa zote mpya za kimichezo na burudani. Tafadhali subscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yenye neno subscribe. Asante.